matuote, viongozi wote, kini haja ndio yeye akisema mtu akagane kwa rini. Muti Mungu anadiriki na muti. Haleluya. Umekosa mazao 3 years. Haleluya. Sasa after ukosa mazao 3 years muti unaingia kwa hatari. Unajua ishina kuna watu wanaanga tu Mungu akiteremuka hapa akiongea akiongea. Hiyo Mungu hiyo kitu mnaona. Hivi unasikiaga hizo nguvu zinateremuka hapa. If there is no jokes there. Ojo neka imodeli. Na rahoro kwa waku atari na wega watabura. Unajua kuna watu wamekutwa na Mungu hapa negatively wakaanza kusema ni jeuri ya borashina na oh mitoroge. Kuna wakatikosa kulala sababu ya mtu nini? Eh? Kuna kazi nikosa kukula sababu ya mtu. Mimi ni wale wachungaji ambao najua kazi yangu. Ni sababu Mungu anasidi kuinua kanisa. Hoi. Kama mimi niko marafiki na niko na rafiki na yeye. He is my best friend. God is my best friend. Rafiki yangu sana. Tunapendana, tunaongezanaga na sitakali kumkosea. Hallelujah. Auliza hiyo neighbor miaka 3 amekuwa na mna gani? Ah, Juria neighbor miaka 3 wako rohana dia. Hapo tirenda kurani atodoga. Haleluya. Eh, apo huko kinyama kwa toma pidre kwa ni ya gai etere ile kinyo ke wa mo etere ra ko dre. Age pakali sio sikiri ya ge etere. Hmm? Uliza ge mtu kama mtaenda church kesho. Una drive wa mpaka uta drive mpaka hapo tutakuwa na Mungu. Miaka 3 imeisha, mti hakuna matunda, mwenye saba. Amo hapo hiyo kanitoko. Ni jara gana kai wa pandara ile ya koto. Nidra ni ajai nionyesha kushindwa ama kuniongeza mambo ya kushindwa. Oh! Hii hajawahi kutoka wakati niliokoka. Hajawahi pana. Aliye nimwagilia mafuta alimwagilia na akamaliza. Na aliona anafaa ende kanyoni kamufuteti kakona hapo, kamutu kazaliwe na hapo. Kakue na kasimbili kwao. Kakuje ugenini kama ifurahi. Kaene ugenini. Uwe hata nimeenea mpaka niko kwetu. Nilikuja peke yangu. Hata niko kwetu zaidi kuna kesa inaelekea inaendelea kwa nyumbani kwetu. Chini ya hili shina. Piga hiyo Mungu makofi sababu ni Mungu mwema. Mtu imekosa mazao, ehe. Nataka uone kutoka leo na huko kwa 2024 na kuendelea. Lazima kama wewe ni Mkristiano na huna lingine ujulikane, huna lingine. You serve God or you serve the other side. Hapo wakofu wengi ndio wamezuia watu wengi sana, wako kanisani ndio wamezuia watu wengi sana kuja church. Mtu aende yeye biguni lakini hataki wengine waende. Ate ule muti on top of kutoza unaharibu. Unaharibu saba. Na nataka kusema hivi. Kama wewe unaweza kuwa na shida ama mtu fulani yako nje na unajua ya kwamba anakuwa na shida na shida hili ama shida lingine katika Kenya liko na kweli na roho, wewe mwambie masiku yake imeanza kuhesabiwa. Haleluya. Hilo sio kinyito huo. Agua kamu tira kenai, tira video, kani ini toro. Haleluya. Sina jua kuna watu wanazunguka kama mijini, kama huku mwehoko, hii world kizito hoya, ama wanazunguka Kenya. Na nia ya kuharibu kanisa isiyo na shida na Mungu. Hii kesha na kuambia hivi, siku zao za kufika mwisho zimeanza kuhesabika. Muti mekosa matunda. Hakuna kitu ya kula. Lakini mwe. Uwache mwaka huu nao. Sasa mwenye kuangalia saba dia naokia na mwenye saba. Sasa mwenye saba hii. Fanya hivi. Naokia na mwenye anaangalia ka saba. Fanya hivi. Uu muti. Kote tusiuka tesai. Tusiuka kiswari sai. Goja tuwache. Goja. Nipe tu mwaka moja. Ama imesema aje? Mwaka mmoja. Nipe mwaka
moja. Huu muti nipee tu mwaka moja. Ni wagalie. Hata ni upalilie. Hata ni upalilie, he? Ni utilie samadi. Ni uweke fertilizer, mbolea, kila kitu huu mwaka. Mwaka wa 2024 ndio tu mwaka mtu anapewa abadilike. Ule mchai mbaya sana mweongo, kizito, kona zote, anajua kuharibu mpaka churches. Uende ukimwona mwambie, ni 2024 peke yake, amepewa abadilike. 2025, mwaka mmoja, tero sio kimuru niongere roho mwaka. Lozo kiena mwaka ongere roho iguru. Na usionde 12 month kama ni mingi. Hiyo ni ruhusa umeopewa na mchungaji tu. Ule mtu mbaya. Wewe najua wewe ni mzuri. Tena sio wewe ni tio mwaka. Ah, hiyo sio wewe. Mokiri kesa. Tena sio kidogo kwa wewe kesa kwa wewe Mungu. Mwili wako. Kesa kwa. Tamwe ndiye mwa mwele wewe wa goro. Tamwe huko. Hebu simama juu mahali uko na utabarikiwa. Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Haleluya. Hebu jenogole, hajua hiyo masaa nisa izuli na mwili na kuwapia, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Unajona za kuwa chachi kama hii, lakini ndio ukuje sate, lazima wapie watu pengine ukitoka, ona diu majoke ni kuligire niligire. Na kuwapia kama mkitiano na kama mtu ameokoka ako ndani ulimwengu wa roho ama ndani ya kanisa kama iko ya roho. Lazima kama mdomo wako unakuwaga shida, mdomo. Unajua inaweza kuwa na mdomo na bedi ya shida kwako. Uko na 12 month ya kushughulikia hiyo mdomo. Kama miguu yako unakutaka mwaka moja umekosa sade tatu bila sababu za kutoza mbele ya Mungu, umepewa tu mwaka na Jehova kwa kuombea hiyo miguu ipende church. Amen. Sasa ukiona mwaka huo wae. Ngadrani tahe. Kanda ona la jana kweli Biblia. Leo toke tadi alomiro. Ndoni yake kana ndiko kana ndiye kitu todo wa mundu mwe. Kuna chachi yake imefungwa sababu fulani hakuwa. Sio tu Emanueli, hata zingine zote. Unaisikia? It went on. Mwaka ambao tumeingia wa 2024. Ndio mwaka unapewa na mchungaji wako hapa. Msaidiane kubadilisha mambo. Otherwise we have to be Christians. Kiri, uwezi kuwa wa Emanueli, na nwe unaikaa, unaichibiaka chini kama huko. Doge tekeli oreke. 2024 is your head, kubadilike na 2024. Na nyo, naruhusa umeombe watu. Urare uvire, na uvire kane na agema kue. Hapa nimesimama na mioyo ingine ya watu wakakosa nguvu. Ninasikia nikisema ukuvia, raka. Unamaina, zamani kabeza nimekuwa nikisema, unadhani nikupenda kusema hivyo. Hukubiaraka. Kadri mujoro wakati kati ya mwaka ya ndo kima tika kwe Mungu. Lakini Mungu wae sisida akiyabiwa hivyo. 2024. Wachawi. Waraka. Devil was in pass. Mahali kwa poto inajua kuna watu kapa hawa wende wabie. Gaitiga muse eje. Within 12 months. Eo soke nito huu. Hallelujah. Mwenye saba akaambiwa na mwenye kuangalia shamba, "Oi, tusikate huu muti. Au usikate sahi. Au usikate sahi. Tupe mwaka mmoja. Nataka mjue watu wa mwihoko hasa ikizicho, mwihoko wote na Kenya mzima mpaka watu wengine wamezoea kuharibu nchi. Hizi imeharibiwa na